namshukuru Mungu kwa umbali huu ametutoa. Tulipoanzisha kikundi hiki mambo yalikuwa mengi, tulipanda milima na mabonde, lakini kwa uwezo wa Mungu alitufanikisha hadi tukakianza, na bali tumefika, tumeona mkono wa Mungu. Najiita Amazing Talent Stars. Hii ni grupu ambayo kwa na maono, najua kwamba ni grupu ambayo Mungu anaenda kuitumia kufikia watu wengi, kuvua nafsi za watu wengi, kukomboa watu wengi kwa mataifa yote, Afrika nzima na dunia mzima. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu ya watoto hawa, nashukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wao, nashukuru Mungu kwa sababu ya walimu wao wa shuleni, na kwa sababu ya kila mtu ambaye yako ama amewekwa chini ya jua kwa sababu ya maisha yao. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo wameanza, najua kwamba Mungu anaenda kuwatumia katika njia ya kipekee. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, hata mnapobarikiwa na nyimbo zao, na itakuwa vizuri. Asanteni sana mnapowatazama.